Chaini, hata ukingana nacho, hata uchukue roho kama chupa, unyweshe, hakitabadilika. Amen. Ndugu wa mwilini kanisani ni wa mwilini. Amen. Mungu amsaidie. Amen. Akili ya mtu wa mwilini hata mkiongea ya rohoni haelewi. Maana Yesu alisemaje? Tazama yule roho nitakaye mtuma. Ulimwengu haumjui. Mwambie jirani yako, ulimwengu haumjui. Mwonyeshe kitu, ulimwengu haumjui. Kwa hiyo wewe ulimwengu haumjui.